Mara wa Azimio Raila Odinga sasa atalazimika kusubiri kujua hatima yake ya kutaka kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AU na kutegea kuona iwapo mabadiliko ya sheria ya uchaguzi yaliyopendekezwa ambayo yatamzuia kuwania kiti hicho yatapitishwa na wanachama. Mwanahabari wetu Vincent Odor anaeleza zaidi. Azma ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kuwania uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AU unakumbwa na hatari ya kuzimwa. Hii ni baada ya kamati ya wawakilishi wa kudumu wa AU kupendekeza mabadiliko ya sheria za uchaguzi ambayo yanalenga kuzuia mataifa wanachama ambayo yamewahi kupata nafasi ya mwenyekiti au naibu mwenyekiti kuanzia mwaka 2002. Iwapo mabadiliko hayo yatapitishwa, yatamchuja Raila Odinga, kwani mataifa ya Kenya na Rwanda yamewahi kupata nafasi ya naibu mwenyekiti wa AU. Hii itamaanisha kuwa taifa la Tanzania na yale mengine ya Afrika Mashariki ndiyo yatafuzu kuwasilisha mgombeaji. Aidha, mabadiliko mengine yanalenga kuleta pia usawa wa jinsia. Ili mabadiliko hayo yawe sheria, ni lazima yapitishwe na marais na wakuu wa serikali bila kupingwa. Endapo kuna atakayepinga, shughuli hiyo itachukua mkondo wa kutafuta maelewano na kuchelewesha zaidi mchakato huo. Kulingana na uamuzi wa mwaka 2018, mwenyekiti wa AU sasa anafaa kutoka eneo la Afrika Mashariki. Vincent Odor, NTV. Kinara wa